mbali wepuginda Weutawa mazambani Kutonza uone mnyema Weuzala mnazini Nuhari nguhanzo godoro Kulitea mkangoni Urudi ngoji lohoro Weuzala mnazini Nuhari nguhanzo godoro Kulitea mkangoni Urudi ngoji lohoro Mnyembange mazambani Ajita hamu ya haho Ujiwazo masikini Ukaba nunge wa haho Mnyembange mazambani Ajita hamu ya haho Ujiwazo masikini Ukaba nuyenge Ujiwe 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 Go join me, Allô. Allô, Jay. Ça va? Qu'est-ce que tu dis? Qu'est-ce que tu dis? Ça va, ça va. Ça va. Le Jilo Haman de l'âme de Zah El Fahim en Faume. Je vois, Jay. D'ailleurs, hein? D'ailleurs. Ah, d'accord. Ça va, ça va? Ça va. Et moi, où est-ce que tu dis? Oui, je vois El Fahim. Et moi, où est-ce que tu dis en Faume? Daim pa ou. Natunge ba he. Dawe ba ou. Sabu sa va? Sa va. Ni hansam ou? Ni hansam. Ah, da ena shulinga bira ou je? Da bira ou, do la yume na. Bara bara ou. Bara bara. Ah, e kawande arme tora ba je na ku jende? Jende ata tuono. Uono ou ni uono? Tuono. Mimi? Dawe. Ah, yewe. Kuranti babi tricola rouge ni kadenda tricola rouge ilo ba bala trico tricola ya rouge ya rouge ti jamu la bleu bala bleu badi mba bala trico ilo abese tu li choka li si harmonie ndu mba baka ndu ya bleu sabu ça va ça va on te mana de hanya braha Yohane Yowa Degutasi Zangutabili Zahe Yatubu Ay Adi Zendongo izoro gamdengo anayi Si haku Si haku Ukere ngako ya kumbi Ewa ah dakar ok Ehe yabo zili yohansambu aparia hema shuli hindi bumfaume Dene jyoto Jyoto Ha ilolizi ya babi Ujwe bahari Irende Yona joto swat Alafunga ubari juwewe Wafira ubari juwe Eshele Eshele ya mtijuri mani maluja Na urengo Swiri Swiri Dakar, mwata ujwanda alibwa mfaume Ndaiwa mahaba Ndaiwa mahaba Ndaiwa maka Ndaiwa maka, ay Yuma jimbo maili ngutu ya tahaha zima Daiwa maka, kwa kale zina Iwa, rekam daiwa maka, rekam daiwa Wala ya zao ya ndole jimbulida? Urango Ah, d'accord, ok Ya wonga rili tsaha uri wone Eka nga rejushinda rili parise Ushia? Ushia Oh, d'accord, ok Somahani na jimbo unge hule mbabi Tikerenge utambo jine ba Vrema Ya asna Asna? Asna Asna gevanu ngutso ushilia ngwanje ndali le jimbo Tamnajimbo mema waya ujiso Najimbo ngwanje ngutso tia ekati talila Suma hangu ndo mambo Nimiso Hai Abilo ndilo kama una ujiso eni talila Dami haudawe Hola wana nawe Maka mzima hami zwane chinchi Enga buhani Owe mene nene Mtuta ilo Nahi kwa mkigera mauti Sha mtuta ilo habanta hei jimu jema Njoti ya mtuta ilo Yere ngendizo Yere ngendizo Hele jimu leo utamana do Amtamene yobogo sdelani wangu Ndo
Dimwe mani wanza uwe sali mla hamanga desu eso kare. Oh, na wabone ba o, Ni mwana hangu ikamisefu. Ni mwana hangu eso kare mu. Tena. Ni mwana hangu faizla. Ni mwana hangu uso. Hai, badi wena wana. Mwana kati zata kama juwa minajuhu. Una usidiri wa kewenji. Amina. Inshallah. Ndi abu mfaume. Ujore nga wana kaza. Naam. Uje urengi ya wana kaza. Uka zandaba. Ya wana kume. Ya wana kume wewe. Na wajuhu watanu. Okume na watanu. Okume na wajuhu wajuhu. Ujo kaza na watanu ya ulifanye shirini. Watine nkwa kwa kwa. Ya. Ginda. Na mbogos elfai. Na chafia ni wahaye. Iwa. Ndabu mfaume. Na mwali mgatine wahaye. Nini? Dawe. Malheureusement ntina wahangu. Ntina bunyawe. Wotinda we. Iwa. Sinda wala watumba mungu. Yedai. Ibahyawu. La del Christine. Dai. Niki bahyawu. Bravo, vous avez gagné. C'est 66, 46, attention à la marche, hein. Allô? Allô? Jay? Ça va, cosa zidi? Sabu ça va, yo? Ça va. Gama disne n'en forme de boko. Wadisuna asietu. Asietu? Yandio zamazano. Bade madzina nou nganjibi yao. Asietu. Nimetisi. Urendi? Nimetisi. Metisi? Yali. Washinda huu? Mamangu mbrikina faso. Aha. Nga sinere jinanyi, mparu rishinda sola kanti? Mparu mshindani? Burkina faso, mparu rishinda. Vrema nga sinere jiswafi.
Ewa, Écoutez la différence.
On se décide 66 et 46. Assalamu alaikum. Allô. Allô. Allô, Jay. Ça va. Qu'est-ce que tu dis? Ça va. Ça va. Ça va. Ça va. Ça va. Ça va. Aïcha di ma djou itsandra. Gawé, aliswa fi, ou kande hou? Kamoun. Et c'est bien là que tu dois parler de mon pangou à tout. Karimana? Kamoumana, ça l'écrit. Iwa, tu vois bien ou pas ni parler de ton écrit de koutsoukou bali? Kassou di wak. Maskini bon mien, oui. Maskini baba. Sobe, ça va? Ça va. Mba khabari le di ma djou hindri, l'ambi mba khabari. Ya je yarendi? Ya jo jarendi. Amjuo, ikangena hawiho, kangena luzahi ka, ya hongu jarendi? Eni ze jo ki. Aha, bawe mlinda orense petizi. Tujua. Shanga mtuma. Kariwoni. He wala, huja unuwa na nyawo. Ha? Wewe kompliketa. Wewe kompliketa. Ya ku. Aku sof. Avec Amy. Ah, oui, avec Amy. Et hey, il y a eu ma chouli, Gaudier. Qu'est-ce que ma chouli, là? Et pas quand, décembre? Bah, pas quand, il y a eu ça. Et ouais, il va aller aux Olympiques, on est là, hein? Oui. Bah oui, je suis là. Et je suis là, je suis là. Je suis là, où? Et ouais, avant de nous aider. Si tu veux nous l'aider, on va voir un journal pour aider. Ok, d'abord, on a besoin de 14 zembe. C'est pas fini. Non, zembe, tu déplaces débat. Et là, tu n'as pas eu. Ah, ya. Eh, ya, vous. Et là, tu n'as pas eu. Tu joues? Ah, d'accord. Moi, tu as joué, Dali? DJ Anzi, oh oh, DJ Anzi, les Jimbo Ilo, Salimina. Salimina. Hmm? Salimina. Eh, yungo lita shendri. Pas bébé. Sabay yungo lita shendri, DJ Anzi. Sabona divani, la vaka moulanda. Hmm, njahara ya, chat sabay yungo lita shio hindi. Fude, badi wala. Yungo lita shio hindi, ya vomdo, yungo lita shio hindi. Eh, que tu dis non, on a dit bon. Eh, d'accord. Ok, avant de continuer à toi. Wahiri. Ah, et mais ça va continuer à Shari. Vous avez dit, Amina mavuraba huna tanju kabuti na wangu? Wani wawe kulawa? Mimi? Aha. Nawe. Aha. Alu? Alu? Aha, nijimule ni kama nido? Pangali kama ni mama hangu. Ehe. Na kupa hangu. Ehe. Na Naspati. Ehe. Na Sofia. Ehe. Na Kirina. Ehe. Na Lawia. Ehe. Na Mistrezi kama mjini. Mistrezi? Abu Basi. Basi, hai. Ehe. Aya, maraba. Bravo, vous avez gagné. Uliyami ute uyazi nami. Karibu umi humumi. Undisina la. Uliyami. Beza, patuza. Ucheni bonesera. Uwasaka, tike mpara. Chuhubama humumeni. Sahalari kazi ulinda, kutini bungule na bahati katina ushinda, zila hale mtongo ulinda, ese kwa nasaza,
66 attention à la marche. Allô. Allô. Yo famille. Salam. Yo cosa zidi. Aha. Yo manfira. Salam. Yo mahabari. Jem. Yo zanimeni. Tata watu zanimeni. Yo mahadishi ndani na mfamido. Zed aitana. Oh, zed aitana mjini. Obefuni, ha? Mitima obefuni. Ha? Shautuka mangaru manao. So quand on me met sur mon bafouni, ben il parle comme nous sur mon bafouni. Ah, ben il est toujours mon cœur. Met sur ma yine, c'est pas comme met sur mon bafouni. Merci. Salut ça va? Ça va. Gabon figure à table, ben les miens. On vient d'où arrêter les figures? Quelle année? On vient arrêter les figures. Tu en dis, est-ce que tu as quand même des chiens? Ah ouais, ça va être chiant là, hein? Sabe o que está bom? Da cabaril de Sandra Henry. Eu não sou maldito. O nem é de Ana que desidiu. Não desidiu. A bunda reparou, ah? A gente para não. Rigeri teberese da Henryio. A madame Zara. Curso a mim. Gojo caminho somai anturila o juchilam tumeila. Semana ramba o Sheha. Me Sheha mimi. Oi, malimo. Me eu a malimo gachão. É ali. D'accord, ok. Ehe, já vou mandar ele aí, ho. Entendi. Manda cá o seu barulho. Se jo tô se barulho de cima zim, eu não drabo. Como dá de uma salama? Ala esh. Ah? Dar de uma salama ala itzandreia. Menina aí. Isso é tishara, bu. É melang. É, mas é melang de todos os lados, ah. Menina aí. D'accord. E Zeda, ah, e Tsandamjini? Não. Lico, oh, é dommage, vous avez peur. Ah. C'est 66 46. Attention, allô. Allô. Ça va? Ça va. Cosa zidi? Cosa zidi? Et où est-ce que tu as fait? Je n'ai rien d'accord. Et les filles de l'aide? T'as bien comme il a fait. Amour, sante quand on a fait du monde, on a dit que je suis en train de faire. Amour, je n'ai rien d'accord. Comment est-ce que tu as fait? Je n'ai rien d'accord. Mama Yasmina, oh, Mkubaraka. Mama Yasmina, kwa dawa? Nami sambambodo. Sambambodo ni kutsa mini. Ehe, ima shuli yari yunga uje? Sava. Gayo uje? Gansebo. Je? Ja. Namna je? Ja. Hai kuambe namne ima shuli yari liyo waransi hai? Gadirão, agora você está falando ali ainda. Isso, Rila? Isso, Rila. Quando você se machuca ali, ele não me abrirá, ela fungou de São João Bucaia. Está tudo, e o Bucaia Gadirão?
Acha ndo basa kon jibu. Dawe. Na votu jibu. Badi bala fijo le yo. Ndadana. Ambe se upaniari wani. Una hao. Ah, tawe wina ushize ya. Ya hao ni banga we machima leni, ha? Naweza hako banga we na se. Mimi? Dawe. Unyono na mferi mimi? Dawe lo. Sibo desi. Kana mabu wesa na? Mabu shangazo, ngo joko fanya? Nanju wani. Dawe nando? Bani nao. Eh, mda erwa ni pandisha njema. Ujoshi ndo wene nami? Ujoshi na kunoneo. Wewe. Ntutso huona hata nje ni mine. Kwa pasta na viraji. Mpaka viraji, abonzo ubanda yaru na viraji. Ehe, ya bomba habari ilo, ili jotungi do ilo. Saba, saa. Sambale jotungi do ilo au kaliti? Ilo. Shaka liti jinji yao? Ilo saa. Aya, ya, ya, ya. Eo, kabati mwenji yao? Na? Kabati mwenji. Tabu mwenji. Yabu ii majika jaja hau. Awana handi ya kaya mwenji. Sambade majika jaja. Ayayayayaya. Attention à la marche, donc pas le temps aussi, le magasin de Yadou. Allo, Jay. À la fois, Jay. À la fois, Jay. À la fois, Jay. À la fois, Jay. Kasila. De? Kasila. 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 Je suis chiando et le téléphone est en train de problème un petit peu parasite. Amushio. Utini ujise suala kati harma kariti harma masuala na majawabu gamadisinga wina ndo gamadisinga wina ndo mfaume wanabaka kajula iwa kajula aaa dommage vous avez perdu kamungu ya nilio nizowana ya miruzukia. Je suis tout fait de la baraque femme en pangouatou, attention, droit sambé A, yatsambé Asha, yatsambé Ewa, yatsambé M, yatsambé A, yatsambé Nam, bangouyan ben Nam, yatsambé dommage yamba. Na voyo dommage yamba litena. Avec la chine de la baraque femme 326 66 46, attention à la marche. Allô? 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 Ça va? Ça va. À la Fidji. C'est bon. Si ça peut vous venir à tous, hein? Ah, mais... Dommage. Ça s'avait 6, 66 et 46. Attention. À la marche, il ne faut pas dire oui. Ah, hein? Allô. Kujasi saraha. Ah d'accord, ok. Eh, ya mungu kulia juu hodi ya mbwani. Mbwani. Le radio nge mtabisha usofi. Saba. Ah d'accord, ok. Eh, amaga kulia mbwani hodi ya juu. Mbwani. Telefoni hili ya mtabisha uhu. Eh, wiki tutabisha. Gwe shiondo hau. Na hivu mvre mangi unaparaziti hata hata mchujo alifanyeje siju inifanyeje hata ni manulie hata kakini wala waha kutuwa mimi d'accord wala tama mhasema ndu S.A. Badi imajina nunga jivizao S.A. S.O. kare A.A. kare A.A. Ini apa jeli kuri sapa?
Eh, vacances que verá oye. ¿Nam? Gibira un roche ambase habari ngamba ishia baba ninyi cho ngeluzi semi mifa kasi gibira oje gibira samba muzi semi imi njama ngo na kredi samba muzi se eva kasi gibira oje Ibya kansi vrema ngebirao fete fete haukaya jana tikatile plaji tibitile mbabi ya wahaze kuru sebo mbabi bambuka chuto alia tazila halafu mbungu jifili nge mbabi tazila ani mdodo hamba mbanogo chati damba sava ya zibirao nro ya mufasura wendri ehe ya mungu chao jimwenda li mufaume nilaza zala kambina ba dali nilaza zala nilaonia Aywa, adiyo njoyeza Eka usoma mizandu, tati wako? Dani Ewa, uchujisoma? Chujisoma Eee, nyo ditamanendu? Nanzeli Nasameda ba Basi au? Ba Bravo, vous avez gagné C'est 26, 66 et 46. Attention, à la marche. Allô? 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 Ah ah. C'est 26, 66 et 46. Attention, allô? Allô? Allô, Jay? Ça va? Ça va. Qu'est-ce que tu dis? Somani, hizomba vile jiba angu Awezele, awezele zele Pia Pia Ewa, usazomba vyao Ewa E inji nda indi, wasazo ndi watura Kante inji Na? Kante inji Ewa, kajau Kante inji Ah, d'accord, eni mungu zembabi Ula waranti uhe zembabi humu ha? Ewa D'accord, enga matina ndobu mfaume Mariama Moroni Buzin. Moroni Buzin ou Moroni 77? 77. Zabari watu kasa yule ou? Tanzani kadu, sasa tebe zentasi. Yewa. Mwajo kiri ni kukarahani jangu na mtambu sasa mpise. Bon, bon. Sino sabo? Ça va, c'est bon, ça passe. Okaya, Gassivan, Gartingo, Chilia et ma femme, Tao, Tipi, on va parler vraiment, Léo, ça divise soif. Tia Berry. Eh, il y a besoin de l'usine. Il y a besoin de l'usine. Il y Ewe yuduwe ndivu mbili mana nyuhu kaka na uwe na bangi mwade Ekutu mekanda ila ruhu mbili ndingu kaya Atsehe, mojo uwe na buku, ha?
Mimi? Wewe? Ayayayaya, eruhunji mahangu kejaba mdo, atuwa zungu. Uwe, bibi. Ehe, yabu, umunji kawitsi hawi? Yabu mwenji. Yabu mwenji? Yabu mwenji. Ateka, ene joto, ndilo je? Mwenji, kwa mutanga bumbaya wangasa. Oh, lejoto li munguza, shali kaya? Nikaya. Sambi haba haribo mnyawe. Ehe. Yabarusi kini yao. Naam? Sikinia na ligure mmele joto ilo hata mkirenda mtu sikinia hata mtu sikinia mtu sikinia le joto ilo na ulusa mizengo hata hai mtu helewa wewe mbutu anzangu ngu sikinia waho udore daje Tureno mwago. Bobo. Ehe, kwa mwago mwana biyo? Kanawe wa shiwa, wanda bu konseri lewezo kweli. Konseri lewezo kweli, jajua? Ewa, jika, kweli. Amzijilonda, ya miko miti bana mwago. Wali, ojwa zinti. Miti bana mzebana, wala miti bana... Ewa, dari wa kwezi mwago bana mzebana. Wali ato mjago hanyo juu bana mzebana? Wewe tu. Ulade mana ma? Ukina nani? Ukina wao. Mchana iwe. Ukina nani? Si, hiyo si fota hangu fota hii naturi. Ocha jimudali. Antani jimbula urangu. Ole jimbula urangu ngilo na mushkila. Jali na mak. Le jimbula. Le jimbula ngilo na mushkila mtiti bofaume. Dila soze waheze nji Mari Gamuhanzo Mari Gamuhanzo Mari Gamuhanzo Mari Gamuhanzo Aba ilila soze Iwa soze Dako Mari Gamuhanzo Tulila yoho Tisha Iwa ndilo Ndilo Dako ok Ula chistifo Kamba soze. Iwa, mchesha hamba stifu, wala hamba soze. Kamba soze, kamba soze. Mbitashe. Badi hubala fiju. Wabala fiju. Badi hubala hayasa. Kamba kujua sugu stifu. Ujua jula anda kutima iho. Unishu. Wali tamanindo? Tamani akida, wala fiju. Wala wala soka ndike kutia. Lambo la participe yavo, lambo la participe yavo, lambo lejuro, dekinami, lambo onanda, hamandami, siyali, lambo lambo zinitia, hamandami, itakitimizao, ah, yanaru nanaru tre foto, siyali, bravo, vous avez gagné. Yeah.
366 46 66 46. Allô? Allô? Ça va? Ça va. Cosa si dit? Allô? Gamitien Nandou? Shabab. Ndou? Shabab. Shabab? Shabab. Nandou? Shabab. Shabab? Yadi. Gamitien Nandou? Shabab. Ali Tidje. Amjo Huja. Ushira. Amwisi. Ayo, waliyo wa dazi bangwa itabisha we. Ushira. Wadazi. Waliyo wa dazi wati intabisha, wati interanja. Wadazi. Sabu sava. Sava. Ima habari. Mbeni. Ima shuri nga uji. Kabati mashuri. Kabati mashuri hu. Kabati. Nga bundi. Muharram. Mwara nindi Maulida. Ewa, hula wambi Maulida. Nehali. Alo. Alo. Zabaruhu mwajibu. Ali. Alo. Zabaruhu mwajibu. Mpishi yandi. Iwambi ewe wa dazera nzi. Bango jweshia. Wataro. Waroha. Waro. Oh, dakora. He, abaha karunshama. Karunshama hiyo abaha au. D'accord, hein? Abou Djeye, Dimashal, où est-ce? C'est bon chute, merci d'accord. Merci d'accord. D'accord, car nous sommes dans la plage. D'accord, dans la plage. Y'aime quand vous rendez le haut. Mabie, où est-ce? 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 Siya fili. Ah, lazima mina fili he. Ushia. Kutushia, ujoshia, ujoshia je. Ni waja kaze hanga rungu cho babuha. Hadazo. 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 D'accord. Anu, uudi mana shiwa hongu unu waho? Edem hu wangu. Kutushia, mwa haja rendere turube. Hadazo. Ha? Adaza. Ah, badi jama kajadaza, shangu mwa hutuwa jwa eritruble fasra rindu. Mabie. Aro. Alu, garjoba mpangu shelea, mabie adazi. Kaka jadaza garjoba mpangu, ha? Yaki. Ah. Shelea ka mgo, chujo shari ba mpangu, hindi wamba, vanu, shia? Kishi. Dako. Ehi, yabu uwe. Baba remote je. Dehao. Ivak. Oh, leju tuka hiti. Kabati je. Ah. Abu garjo hai hupia.
Asha bolo hambar tije, alona bolo hambar tije. Tika sirka di mana hambar tije, da bo hulu ambiance. Hai. Ayana. Iwa rije. Nami. Iwa ngarjo huja. Nami. Wacha jumbo dani. Urwati. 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 Hau. Urwati ndali swafi. Ella. Si se volume ya radio iho rijo jo wishi ya. Liga. Na wigashi? Migashi. Nzo shamba migashi. Tuwaliti shanga ya. Wigashi manamushe. Tijokati badilele hangu. Wawe. Eka uparagashi ya mwami tuyo badilele hangu. Otijamu. Wili tamani yodo? Na? Wili tamani yodo? Na mando kwe. Ata mimi? Ata nawe. Nando. Daminando. Bravo, vous avez gagné.
66 et 66 et 46, allô. Allô. Ça va? Ça va. À la pitié. Bonjour. Non? Somme rien, si ça va, vous voulez, mais radio va dire tabi chez vous, non? Ça va, ça va. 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 Ça Miss M Salmane Tandra. Miss M. Miss M is Salmane. Ça va. Bah, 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 Zabaru ma suri parar ma shuli amadiyo. Kusa hava si wanuwe waje. Iwa. Ma shuli ya home jimi viba ya. Yali. Ah, badi niwa peu. Trap. Ronali karmu maulida ba ujana ndege trap kwa. Maulida hindi. Maulida. Ah, ah, gono chulali karmu ma shuli uchajaja harma maulida. Je vais vous dire. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Fikiri kabati. Atina mwenye, nabaziko ulala jana tena, leo tena, ubaki hata na witerurunga ruluja. Ewa. Nemi hiyo. Ha? Badu ubala. Kire kina. Badu ubala afijo. Ya wala afijo. Uta ujimwanda alibu mfraume. Nikini ya la samra. Majalu. Hama hukaudute haa. Unako bute hata? Zabari wa ntine la Kwa dema. Haa? Ngobe dema harma telefoni? Meli yu. Kwa da, eshele telefoni yu tujo mshinda abo mu Kino paro huwa hedi wa TVR. Mwambabu onti? Kino huwa. Lejimu la majalu ngoli itamani ndu? Utamania na jalu kwa tabia hao ya kuple. Alo. Kamokaya. On a pas besoin de votre couple tijingini. Utamania ndo. Das. Kamia kanga tamanio. Unongo tabiho. Mimi. Dawe. Amtabiho zabari. Chutabiho zabari. Eza nandruwa eza fijo. Ukaidri. Ebona abade kuple fulani. Njekana ishiya, dena naka mbaka urejeze hakuu. Malatika mbaka uhezele jibale jimtu ishi yangu.
D'accord. Tu vas aller Bravo, vous avez gagné. C'est 26, 66, 46, ça fait 6, 66, 46, allô? Allô? Ça va? Ça va. Cosa, on rende? Il y a une langue. Kouti mali, aoun? Kouti mali. Am chongo, liongo, jifiyo, hambari. Zabari? Basta, ça va. Ah, d'accord. Nga matse, nande, bon fome. Valentine, bima, jifiyo. Nam? Valentine, bima, jifiyo, nandai. Ah, d'accord. Eh, est-ce que bima, jifiyo, hindi? Amani. Amani. Bahi. Amani. Bahi. Amani. Yabu bahi ya uti bahi. Yabu bahi. Yabu urende. Yabu mwade. Usi mwade. He urende. Ulala. Ulala. He zambari urungo helio ama tiji ama mbutu au nga mbua hulisi mbua ni watu mbua nga mbua hulisi za buluki ya mwanda upare kawad izabari urungu wa fijo ama nga mmano na mbu ama mmano nawe mimi wewe izabari uzuwa haa na zamba ya zambi na zambi mimi wewe ni zambuka unajua hiyo hizo ni jua au garima nao baari huparaba nu hata kujashinda parceli hizo kweli unajuaje hizo ndizo na talaba ya ukapara sana upare hata kuja parceli alafu mtu wa kufanya abasa wa parisa nga uja mistafaro go ina usiku hata uzidombua mbua. Bebeza, ha? Wanufanya hamara na... Mnuwe na figyo. Na figyo nda hamango babu, babu yondo. Kukotela sa mbra. Ishia tena, zirugoza ahe.
Kata asno kata hela thamra. Ebo na bifa thamra. Ndali. Mwanangu na wewe. Mimi nebe. Nebe. Ntina zangu na wewe. Ndali ni ndali bro. Mimi. Ndruti ndami abo somahani ba utrope minero ewe ngenu neji belongo ito minido enta mene sanua ehe shamsia shamsia fatima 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 ehe ubuni ehe mama hawa ili mama hawa ili mama menza umantuni ehe Tamani. Dobeza. Raisa. Raisa. Gutai. Merci à vous. Kaza me kubi wa nima. Bravo, vous avez gagné. Yeah.
76 66 46. Allô. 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 Ça va? Et salam, à cause de Zidi. Et où est-ce que ça va? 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 Et où est-ce que Ujara hindu atakawa tingawa Ujara hindu Kebe ingyo njizo, sino sana? Tabapa Ure ndibu mfaumi Kwa duwa nebetoli si hindu Iwa nga mjufa hindu? Kwa mjufa Ayaya, nuhambie lida lawe la jutu wa mtsi wambie Nani? Ngore ngu vandula teri hui guli yavo, hui kanti akote yavo Hudure ndaji, hudure nga hawa Kuchina vandula teri Kuchina vandula teri Donc, avant vous lire climatiseur, donc vous avez dit na hawa tsola Kuchina tena Kuchina Nga wena ifini vusha nungu Kuchina Atsehe Nga wena kuchina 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 Mbazine na zira nisee yunole Ti wisanga wena hukuti na njamba wazime Kutina Beso kudo pamba hindu hao Besi ya Awecho dupa ugu na naula mdo kafini ya Hao Ate Mbaza gosu ishe Ureni Mbaza gosu ishe zira Mbaza gosu ishe zira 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 Ejendi zolo nizo hao Ah, d'accord, ok. Alors, on dirait que la pègue en bas de Pau, beaucoup de fini. Alors, on dirait que la pègue en bas de Kaya, beaucoup de Pau, en bas de fini. Ça m'arrête à mon cadeau aussi. Hata? Hata. Mais c'est où l'île à Nasibu? Nasibu. Nika hundi. Da, iyo jole select. Nika hundi, nika jata bahani, hundo shibani. Ha? Hundo shibani. Hundo marshe. Kutuwa jimedali? Nini? Ngobo ndo? Ama jole jimbo la stifu, na jimbo la stifu. Na jimbo wa stifu, wawu? Na jimbo wa stifu. Dakor, ambesewe yu mwanza swafi, ambesewe yifani wa haho? Stifu. Ha. Angwalo 77 pia Angwalo Vizini pia Akida ni mhadayo Ni mhadayo Ni mhadayo Yewa Nasdaka Daju Na Kasimefem pia Kasimefem au Nasanyo Nasanyo Rajunga Zidia pia Ewa, ayabo, gala umumi ye? Entai, diba jioni. Bravo, vous avez gagné.
kariya oni hude shona tama oni kariwa mare ne mayani na Sur la 126, 66, 46, attention, allô? Allô? Ça va? Ça va? À la Fouji? Ça va, ma? Vous avez dit? Vous avez dit? Vous avez dit, c'est un enfant, mais d'où? Maman Araba. Oh, oh, maman Araba. Maman Araba, y'a Fouji? Ça va? Oh, l'Araba. Maman? Y'a vous dit, j'ai soif. Merci, hein? Araba, angé, j'ai soif. Wanani sasa? Ya bunge vakansi hau. Ge vakansi. Ge hau hau haru. Ge vani. Aiyee ya ya ya. Ya bungu somondo na somendo sheleka hapara. Gusomo gusara. Shabu, shabu chido wambia. Dane wambia, dane moto za wangu juu. Iyo, ama asari ndi haa wakweli, wafani wakweli hau. Ah bon. Eh, yangu nanze. Afwale. Ati johu jamba. Ah. Kalaro madomal. Leo hau. Kwa kalaro madomal. Mpakandi. Mpakandi ndi ajore mwe domaji. Udeleshi baina siku. Dako, insha Allah, babu imana hasa hafundishia. Ha? Hasa hafundishia. Fahala, wabuda hibo mwa mpango, wana hafundishia urungoshi komori, warantize wado vuba zemo za mdra adisha ti asha, ifasile abo hindi. Abo mwa mbura ya abo na abo hiyo mwa mdra adinunga mwirongo domaji. Ndai? Ikasama kumendo na domaji. Yande shizungu laki na niyambi tso yambari shie naam uwa dhumaa aa ila nso kuhene soka ya imiwe kaishi ya mwamba naam ya mwuri ndaji hai ila domaji wala yaka mwamba aana aa ila bekina na wala aa sharabu naam Eka hamba shizu sharabu yu hamba la Iti jamu Ine masoma He wala wotika wekeza mana Tawu kujasoma toshio ni kujahubira yewe Ayuruza na vira mumpango nani somi Ayu mumpango wa usome shangru enji Mutu hajimu nani kwezi
Kwanza nisise na ngubu ya kwe lejimbo ya vira kwaza. Badi we na ngubu. Lejimbo ulitamani yondali. Lejimbo ule nise lafi kimemana mshu wa kota mjise pia litamani ya. Ambaro ndi? Lejimbo ule nise lafi kimemana mshu wa kota mjise pia litamani ya. Shabala hamba nise himna jimbo ume na ujisu. Ulai hunjibie na jimbo ula. Sisi kajadirenga. Ah, shaka jambo kaya mtasha jimbo wa mchujini wajulirenga. Kajanamba. Kwa haki kwa na hama kugati na mina haki. Mina haki. Mintuju wa relasyon, mintuju wa kauma njanu wangu. Bahi narizireti. Mwini, mwini. Babinja haraka. Mwini njanu wangu. Babinja haraka wati mwini. Shati mwamba ukaya. Na tozira njanu wata haisiwa. Nariru hunda niyo. Hajwa kange na ma avokat. Ngo saji mwanda liyewe. Na jimbo mwema ni kama nesheru wangu ni wangu. Yewe. Utambe na jimbo mwema. Situ ya ilo lijo njibi ya hurudi wa boka. Atijori da ni para boka. Nila njia ni wafik. Ndaiwa mahada. Ndaiwa mahada ilo jimbo lingulo na mushkila nga sinansura ruwanu. Abasa mtunguli ya jimbo jema. Jimbo jema hao itakoro. Ok, wete manindu? Wana angu na teru angu baki. Abandu? Wana angu ni mduma angu. Iwa. Ndaiwa bahi? Mariama 77 d'accord na jimbo mwema aya boyo na la ulono sifia bravo vous avez gagné. C'est 66 et 46. Allô. Allô. Jay. Allô. Ça va? Allô. Ça va, on va y aller. Qu'est-ce que tu as nous causé Zidi? Iwa. Ouh, dommage. Ça fait 6, 66 et 46, allô? Allô? Ça va? Ça va? La Fujé? Ça va? La médecine de l'homme formé d'eau? Arrête! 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 Dans le bout? Cap 2000! Cap 2000! Arrête! Cap 2000! On s'en va, il y a? Arrête! Mika, ça vient d'en bas, on va dire? Abadjé? Mika, ça y est, ok?
Sabu sava. Sava. Ima khabari. Salama. Yorende. Nijarende. Gawi hama, gawi na fijo na hayasa. Si haku. Besi gawi hama mbaba halawali umba josho ha. Jamini. Si si, jamini, pourquoi pas. Yewe, ya bumu na bie. Sava. Ya bumu lecho tungi loche. Nirvana sirupete ya sandu. Oo, koja izo. Shanga libunguza mbavi ha? Namna. Lejo to mwono mambunga libunguza mbavi? Ah, koja una. Uwa, dumash, usatepeza. Alo. Ah, gawe klasindi. Katiege. Fidoye parando. Aisha. Aisha, maîtresse Aisha. Ujoshi ngo nisome zodi usoma mushioni elikoli. Ali. De. Ke. De. E. F. Hash. H-I-J-K-L-S-O-T-Q-R-S-T-I-Z-W-X-Y-Z Na mungrebe kwezi matati na matata wale yavo. D'accord. Fondant le chionneux par un nom. Allô. Ustad Abdillah. Ustad Abdillah. Et de sur sa Qur'an. D'accord. Tiens, Léwa. Et Maulida, on vient qu'on se mande à vous, et chionni. On vient qu'on se mande. Allô. Bonjour. Et Léna Houtouba. Dommage, j'avais perdu. Allô. Allô. Ça va. Ça va. Oui, Jay. Lama. Hama, Jay. Nana J. Aïe. Oh, dommage, vous avez perdu. Allô. Allô. Ça va. Ça va. À la Fuji. Ça va. Aux Azidi. Aux Azidi. Salut, ça va, Iho. Ça va. Ma Habari. C'est bon. Les Animeni. Ça va. Les Ilo, Iho. Les Machoui. Les Machoui, Iho. Quoi? Les Machoui. Fahamiya Sambambodoni. Fahamiya Sambambodoni. Aba ya mashuli ya liyuhumbo minandu?
Abaje. Kuma shughuli yale hodi ya ndugu na ndugu. Jamila. Dai. Dai. Ha? Jamila katulo la katulolo. Jamila nkulolo. Nido. Abudi. Abudi ndo. Nakuona. Wewe ndraba, mimi yote kautunga. Utsole ka mimi mwanamume. Tijao. Dali. Ewa dali yote kautunga au. Kuntu janga dali. Ebe ka budombo ho mahende, ndio da honi ho ya tidungwa mbio. Eka bende mbu yo ambaka mida budombo ho ma. Ishiria ula tijo tafi jwa muka ayi shawe tidi walola haa anti vumulora diyo sino sava sava ebo bakhabari do hiyo inti ebo ni machuhu ile zaati za mtu iyo mgeni na zaujiho zaapo nezikuwa mbea uu nezikuwa deno kwa dangweni ibangweni wale ndi nalizingi ziwao na wale kezi wao shambe singa rambiansi leo hiyo waasi ngabendi kubi Awa Tuarabu. Tuarabu ya uzima haikoti. Amwifirio. Hai, tifikiri kabongo timizi. Tikewa na kujuheza. Ika juheza. Ayaya, burate. Ikawa kujuheza, vrema hurate swafi. Buambo. Ai, kutuamini. Ehe, yao, kama ti mwenje hiyo au? Omwenje nguo. Omwenje hunu kuruwa, hiyo nguo? Hiyo kuruwa? Hino. Na hiyo ilu elektrisite. Adi nchwa shahamba nguo? Na nguo tena. Iyo elektrisite na nguo, haa? Mehali. Yee, yewe nge ndizo. Yerenga. Haa, ye mike. Ye mko. Haa. Ndali. Anu tse sawo Sofi, enenda cho jumenda li bonfome. Dadi poslim. Dadi poslim. Ndali. Tomaya. Tomaya. Ndali. Ishosha ma shetanda ya. Tayo jimbo tsela ni kanzi go ka se tsana. Mi ja parisha le jimbo ile. Ile ndi. Ndali, yeti elo jotia. Ae, badingo kama butakari. Butakari. D'accord, wewe tamani ndo? Banangu. Ehe. Na papangu. Ehe. Na kukwangu. Ehe. Na mda yangu. Ehe. Na tati wangu. Ehe. Na mhu wangu. Ae, yunda yu. Na mwanake wangu. Ehe, na mjomba wangu. Na mjomba wangu. Na tati wangu. Tatada. Ewa, aya, nebe, ha? Yali. Bravo, vous avez gagné. La candidature que est-ce que de gêné
how are you? In the pussy's house. Sur 66 et 46. Allô. Allô. Ça va? Ça va. À la Fondue. Ça va. Avec son mando. Maman mandrabu en Fondue. Maman mandrabu en Faume. Léo kutsuru mwana. Kukuaru maman non watu si karli magula gula. Jelo. Léo tu n'as ah. Lundi. Anamagula gula, la jumbo endi unti mia. Shakucha na biyante jimbo, kujamba kriyale jimbo la stifo keti tela soza u. Harada. Ha, akunda mina orimanya. Nako juwa kabani we wa Peru. Ha, shakuchi wa Peru. We wa Peru, ba unti na jimbo na magula gula, ni jimbo na biyo kanta unta manoa na hangu. Ha. Shabala hamba mna. Unti na jimbo na magula gula. Shabala mna beke na manjumu na jimbo mwema. Sijawe? Abange vumbwale jimbo jima langu. Vala, hiyo ndiyo na jumanza shami kanza mbambe ntume jimbo jema. Abawesi mbumema mduka urumu. Mbumbuma shambu na mbuka ya endo shindo ni wende wa hule ntamati cheka mbuka endo shindo ni wende hule ni mba ndu uyanzao abonjoda na hule vurada yake mihanza vurada. Narada huwa kwanza ntumele jimbo la vurada. Mchele, aburi mana? Tarjama. Sono hali, abu ni sami ya? Ni sami. Ehe, ya mubabari lozo mwiti? Ele jok. Oh, ngilo imo? Ilo umine maundi. Ah, ima undi ya yoyo, tituja masivu? Kusina si onzi. Iwa, loha juu iho haa. Atuantini mazantaraja, da unambuani. Ewa, askini bumiawe. Ehe, yabwa salama yo. Salama, alhamdulillah. Yabwa la manarabwa. Manarabwa manza apara, katuma mbiyo kara ha. Ah, ay kumika apara wala. Akema aribi anji, abakubaka waka wanruendi. Ah, ila desa kamru hafilishi wa swafi. Waka waka wanruendi. Shambe sedo dahoni. Na hivyo radil. Azo kweli micho karama miche, azo kweli. Awo kuja mandrabu. Ehengo cha jimu ndali ya baha. Manzuli jimu la da poslim. Ndali, dela la kanda baha. Manzani. Manzani, umi umi. Mira sa. Na hivyo tijoro mazito. Bilo au. Fala, ababa heka tito makandazi ya u magula gula ngojo mba asha abumzi shaka mbaka tia lejimu kawe lanza abjo tia hehehe lejimu lingu tamanilu mufaume e wangu nwana angu nahi angu na maria matotangji state mhm nahi afirwa ibas ewa ehi ayabu elaunono uwezi anja baumevi sambali elaunono Parabéns. Ah, y'a bon arrêt de mettre très fort, toi? Ça va. Bravo, vous avez gagné.
nzanye kuna uhunda tungi ufuraha anjui kana ushinda uvunza unu wanzani anjui kana ushinda uvunza unu wanzani ola kunda wiwa handa asaya sutana C'est 26, 66, 46, allô. Allô. Ça va? Ça va, non. À la Fujie. Ça va, Rochine. Cosa Zidi? Ça va. Vous l'avez dit? Les jingles sont bien à Tanku, car on est à la Hezambavileji. Oui, à la Hezambavileji. À la Hezambavileji, c'est un peu plus cher, non? Ça Waheri Ismaila, oh. Waheri ngewe da huu? Namu vunia bamba. Vunia bamba, era jungi jau rai huu? Haku. Ah, d'accord. Kabati mna parasiti tola hau? Kama. Isa barika mko mbori para? Karu parisa. Ah, hei, ili u, sabule mga mparisa wa hau? Karu parisa. Sika mbasa. Mpa mungu ujibu kuhu. Gugura mga alhamdulillah. Guji sawa hau. Mbasa. Nam? Goji sao hau sebo? Goji sao tuas. Goji sao hata? Mambi uwa tura anza ukangari manza wa hata, neza miso. Hai shi. Ah. Uwa, dumai, shi, perdi. Sabe
Jolie, so we put on the Jolie, we Jolie, I'm from the Jolie. 76, 66, 46. Allô. Allô. Allô, Jim. Ça va? Ça va. Et ça dure combien? Ça vous a dit pas tant longtemps. Ah, il me manque un bel lieu. Dom Sajaja. On nous casse une Sajaja. Ata. Ata. Qui est d'où? Ami Funi Abba. On de là ouais. Oui, de là ouais. Ben du Kaidi. Ah, pas que. Ah. Allô. Allô. On va rendre. Ça va me tenir Kaidi en cours. Et nous, on pas qu'un chibi. C'est à lui. Avant d'aller là, pas que vous changez fort. Ah. Bien. Go John bro. Voilà le dîner de mon femme. Waheri. Waheri nasi ou waheri nami? Anyone. Waheri nami. Gali. Urenge yo kujarenga. Urenge. Ah. Bien. A baba hautawa. Jasa waata. Ana baba hautawa pia jiai. Tibia gyo. Yeah, yeah. Ah d'accord. Et il y a un baba le mouvouni. Ça va dire Amen. Gabo Amen. Il est jotou il y a un gavoui ou à ou li mouz. Kavati jotou. Gabo enti. Gabo hawa njema sos. Kavati njema mouvou ali ou à ou. Kavati njema mouvou. D'accord. Cha jana inyi. Jana inyi. Ke jana tazila ti jamu. Yeah, yeah. D'accord. Et il y a un gojo riparandi al mouz amalida. Denis Kwanza. Ah, what's my name? Did I say you? We go to the house. Kuliambani hudi ya juu. Ya juu. Zabarutse hao, urendi? Achintuse. Dommage, vous avez perdu. Ça savait 6, 66, 46, allô? Allô? Ça va? Ça va. Et quand c'est volumé, il y a du ongo du otabina? Gansis. Et si ça? C'est bon, va? Ah, c'est bon. Ça va, ça va? Ça va. Le médecin, non? Nadia, c'est Randa. Oh, oh, il va me le rendre à une. Ah, je change. Eh, on change. Voilà, on va commencer à se faire marier d'Iranzi. Gay ou pareil, ah, ou? Ça va aller, mais c'est marier d'Iranzi. Je vais vous dire, je vais vous dire. Allô? Allô? Tu l'as dit, hein? Tu l'as dit ça? Mimi? Ah oui. Ah, Anja, tu l'as dit ça. T'as dit ça, tu l'as dit. Eh? Y'a mon ami, on va avoir une autre bandane. Ah, pas de la joie. Quand j'ai réparé, j'ai remis ma chevoli. Ah, ah. Y'a pas de ma chevoli, moi? Ah, ah. Et mon lida? Ah. Y'a ça, nous sommes à lida, oui? Dele Jindri. Rahanjulalika. Ah, so hambari juu kadi mwezi kumena yeka yontu yontu laliko wa mahala. Mwesizwa. Ha? Mwesizwa liyo. Mwesizwa niya bu hamba? Mwesizwa niya kumena hila. Iwa, ah, d'accord, ok. Ako yo gomze arjo ujarise kwe mauli dago hata? Ya ti ulindi ya njo eh ya boje aba ebu cha fisa ngodomona una kota hangu safi shamba ngodomona njamba mjomba aho hauma na njuhu shamba ngodomona
Kakoro, would you do the honey? How could you do it? Ah, Shaburunguama, which took a voodies on a jorabu? Dakoro, what's your name, Dali? Dali? D'accord. Vous avez dit la coutu du jour. On est DJ Wasafi. D'accord. Vous êtes en train de nous? Vous êtes en train de nous? Ekila. Alo, ahe? Na wewe dad. Basi au. Dad. Aya, na rumene tri foto ribe Facebook wa? Alo. Alo. Samba na rumene tri foto ribe Facebook u. Facebook u. Bravo, vous avez gagné. Bidangonza husijini, hadiwaza so yakuma. Hari bimbeza samani, ya huri heye la wama Bidangonza husijini, hadiwaza so yakuma. Hari bimbeza samani, ya huri heye la wama Nazi hanji ya huzuni, katuzo nazi tajema Ajolanza mwone ninjai, kadisi moya hima Nazi hanji ya huzuni, katuzo nazi tajema Ajolanza mwone ninjai, kadisi moya hima Sikini ya ohanzani, waminye mbaba wakoza Wajohanza wabuone, mke wadima mweleza Sikini ya ohanzani, waminye mbaba wakoza Wajohanza wabuone Ya mazambani, nende na tukule mnyemba Zihundungo itandani, haringe na zauhamba Nitiye ya mazambani, nende na tukule mnyemba Zihundungo itandani, haringe na zauhamba Kidangonzu za nyumeni, msoni zobo mbada Zimitajwidi rohoni, gomintso na zauhamba Kidangonzu za nyumeni, msoni zobo mbada Zimitajwidi rohoni, gomintso na zauhamba Yeda ninja sisingoni, hauda nifunde hamba Au nimuke kuzini, miniende na mbe mwamba Yeda ninja sifungoni, hauda nifunde hamba Au nimuke kuzini, miniende na mbe Wengo joliwa, wengo joliwa Wengo joliwa, so wapata wengo joliwa Wengo joliwa, wengo joliwa Wengo joliwa, so wapuma wengo joliwa Wengo joliwa, wengo joliwa Wengo joliwa, so wapata wengo joliwa Wengo joliwa, wengo joliwa Fujari, no one has swallowed some of the filler, but I feel they
Allô. Ça va? Ça va. La fuge. Allô. Cosa si di? C'est bon. Yurendi. Ima habari. Sabu salama. Bon. Sabu salama. Ngamatsema. Ngamatsema ndo. Ngamanda. Ngajara dangwe. Ndio. Tafiajari tujini. Tujini. Ah,
وتشوتسي هذا هي بره بروها هاي وبا ينداي ها ايه بعدين شو شمان كابو في بوي هوا كارتو هاي هنگی رو لجوتو لیچو کزانه نرو هم لجوتو نزالو لیکی نم لیکی گوه لیکولی هاکو چی لیکولی گوه لیکولی هاکو چی لیکولی هیا لیکولی هیا لیکولی ده هم کلاسی دی کلاسی دی دیورسیتی این ایرو من بیا کنم بیان بالو خانجو هیلی و Yewa premier année yewa bala ile haba L1 yeah alafu deuxième année L2 troisième année L3 quatrième année L5 cinquième année L5 yewa na kweli oh oh what change mandali dilanga Cha fisi. Yale. Ni ndio najibu huu. Niko je. Ai, eh angoto haba tu dahia. Nina. Usijuaje kangena. Yesi nge. Na? Yesi nge na. Oh, d'accord. Eh d'accord, okay. Shinge na ha. Yale. Ile jibu litsaha ndali. La hai. Nenengeni kati ya dalaha. Eyo, omimi chukandai, ha? Yali. Ayi, anse betizi. Uti shwendri? Uti hanani? Alu? Alu. Amba urendi, amba karchuto le jimbo la chachachau? Nansi. No, riteza bari, karchuanza riliti. Matatapa, eu nunca se tonto na matatina matonto. Foi a Betty Zab Carnal Litria. Carnal Litria. Chia? A gente era Dioio. Orendi? A gente era Dioio. Arjou bem como de Orengo. Chia? Ao Minui. Arjou da Minui. Le tiro o Tamanindo. Le tiro o Tamanindo. Papa, I'm going to touch a fish. I'm going to eat that fish and dry. Razia, Narasna. Bravo, you said it to me. I love it, Mori. Oh, you want to be a little bit of a fish. You need to be a little bit of a Natoka wangu daima Nimebea na humsujudia Natoka wangu daima Sasa desise, sasa sise, kerhansis, alu Alu Sava Sava Munguzera diyo, bangari, yerto biha wenwa Yo Oh, dommage, vous avez perdu Natoka wangu daima